nimewapa wiki moja mtanyauka. Nange sijui kama nakumbuka. Tukaambiwa mmepewa wiki mbili lazima mtaisha. Oh, tukaongezewa mwezi. Tukaongezewa masiku, tukaongezewa miaka. Nataka nikwambie walinyauka. Sisi leo tunahubiri injili. Sisi leo tunaenda. Sisi leo tunahubiri. Sisi leo tunakumbuka. Rapa sata yaba. Riai, ripa sata ribosa. Hai, nimekumbuka mahali. Hii safari ya Tanzania ndio ilisahi kanisa. Baada ya matusi mengi, baada ya chuki mingi, nikienda Tanzania, tuliporudi tukafukuzwa kanisani. Ah, my father, I thank you. Rebo sata yaba. Oh, ninakumbuka Bwana. Uliponitoa nje, Oba nasema asante. Leo kumbusha mtu mahali umemtoa. Wacha mtu akumbuke mahali umemtoa. Wakati umempigania vita Jehova. Jesus. Oh, ninakumbuka. Asante Roho Mtakatifu. Ninakumbuka. Mwezi wa nne, wakati wa Pasaka. Tukaenda na Pastor Timothy kule Tanzania. Tulikuwa tunaenda maombi. Tukirudi kanisani mzoa. Halo. Kuna kijana yule alikuwa anafanya matresha. Aliposema kuna watumishi walikuwa wameenda Tanzania waamke watusalimie. Hey, akaenda akanyang'anywa mike. Mike kapewa mke wa mchungaji. Akamwambia endesha ibada kipindi cha wakati tulipita. Hakuna mahali watu walienda. Rata sata yama. Riate usika. Wakati ule tulikuwa tunaenda kuombea watu kwa nyumba. Leo hii ninaenda mkutano ambao wa mataifa 38. Rata sata yama. Ninachua Bwana anakupeleka mahali. Wacha wakudharau. Wacha wakuangamize. Na Bwana anakuinua. Anafanya njia pasipo njia. Anafanya njia pasipo njia. Watoto wako watafunguliwa. Biashara yako itafunguliwa. Kazi yako itainuliwa. Kama alinunua na wewe utainuliwa. Kama Timothy alinunua utainuliwa. Rata sata. Halo. Nimekumbuka. Ilikuwa subiri lakini nimekumbuka. Hallelujah. Hallelujah. Alikuwa anaenda na baiskeli ya miguu miwili. Tena baiskeli yake mrefu kuliko baiskeli. Baiskeli ya mtoto ndio alikuwa anatumia. Wacha Mungu aitwe Mungu jamani. Ninakwambia Mungu atakushangaza leo. Maana wanaenda kwenye kuo. Waliofunga pesa zao. Wanayauka. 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 Walifunga ndoa yako. Wanayauka. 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 Wamekufungia sana. Sijui ungekuwa umetoa siki 10. Lakini wakisikia kwanza wamekanyakia. Oh, waambie wako tabani. Ninasema wako tabani. Wamechelewa wamesusuidia. Kazi ya Mungu ni kama mto ambao hawezi kuzuilika. Waambie nitaimba mpaka mshangae. Nitaimba mpaka mshangae. Nitahubiri mpaka mshangae. Nitainuliwa mpaka mshangae. Biashara yangu ikisimamisha, Bwana atakutetea. Hiyo biashara yako watasimamisha. Wataenda kwa waganga. Wataenda kwa wachawi, wataenda kwa miungu, madawa zao na vinyako vinakauka. Biashara inaendelea. Biashara inaendelea. Biashara inaendelea. Biashara inaendelea. Biashara inaendelea. Biashara inaendelea. Watalala hata nje kwa ajili ya ndoa yako. Wawe ni wakwe, wawe ni wivi. Waambie walichelewa, maana wewe si wao tena. Oh, nasema waambie walichelewa. Hiyo ndoa lazima isimame. Nasema watanyauka na inaendelea. Watanyauka na inaendelea. Badawa itakauka na inaendelea. Uchawi itakauka na inaendelea. Jesus. Petero akamkumbusha Mungu. Akamwambia Rabii, kumbuka ule mti. Ulia ulahani ukakauka. Hauna matunda. Yesu akawambia. Akawambia kwamba muaminini Mungu. Akawambia muaminini Mungu. Oh, mpendwa, ninajua kwamba ndoto zako zimekwama. Sababu
sababu uliamini sana pesa zako, uliamini sana mume wako, uliamini sana kazi yako, uliamini sana marafiki, uliamini sana watu wa kwenu. Leo nataka nikwambie, kausha mawazo, amini Mungu. Acha mawazo kwa pasa, acha mawazo kwa ndoa yako, acha mawazo kwa watu wa familia. Amini Mungu, amini Mungu, amini Mungu, amini Mungu, amini Mungu. Akawaambia ulinyoka sababu mimi Yesu nilimwamini Mungu. Akawaambia muamini Mungu. Kuna mtu you are struggling with your business. Si kwamba biashara haiwezi kufanya vizuri, umeweka pakili yako yote. Mungu yuko wapi? Amini Mungu, hiyo biashara ibadilike. Amini Mungu, hiyo ndoa ibadilike. Amini Mungu, hiyo Mungu aliye tulevi. Amini Mungu, hiyo mume aliye tulevi. Amini Mungu, hiyo ndoa yako isimame. Amini Mungu, ukaolewe. Amini Mungu, ukaoe. Amini Mungu, ukajenge. Rata sata nyama. Akasema, amini, amini na wambia, kama utakuwa na imani, hata ukaambia umlima, ukasonga utupe baharini, na uamini maneno utakayosema, ninakuhakikishia inaenda kuwa. Ninataka niongee na mtu, maana kila mtu anaona milima, kila mtu anaona mlima wa kwako. Kuna mwingine anasema mlima ni wa makonjwa, mwingine anasema mlima ni ndoa yangu, mwingine anasema mlima ni tumbo langu, mwingine anasema mlima ni kasi. Leo Bwana anasema amini, ukaongee na huo mlima leo. Amini uongee na huo mlima leo. Amini uongee na huo mlima leo. Utamoka kwa jina la Yesu. Utamoka kwa jina la Yesu. Akaona kina Petero walikuwa na milima, licha kwamba walikuwa wanamfuata. Akawaambia, amini, amini nawaambieni, ukiwa na imani hata ukaambia mlima ong'oke uende baharini, na uamini maneno usemayo. Je, wewe maneno yako unayaamini? Hakusema maneno ya mchungaji, tuelewane vizuri. Angalia Biblia yako inasemaje. Amini maneno atakayatamka. Kuna vitu vingine atakuombea mpaka kesho. Kama hutavitamka mwenyewe, haviwezi vikageuka, haviwezi vikafanyika. Lazima ubadilishe mawazo, ukatamka juu ya mlima, ukatamka juu ya hiyo shida, ukatamka juu ya hiyo baraka, ukatamka juu ya mlima. Uambie leo ng'oka, uambie leo ng'oka, uambie leo ng'oka, na uamini maneno usemayo. That's what the Bible says. Amini maneno uliyosema kwamba ni kweli yatakuwa ni yako. Rata sata. Kuna watu hii ndio basa tunajua itakaa. Sasa ikivunjika wacha basa kusaidia vipi? So ushasema mimi najua itakaa. Halo, tunaongea. Wao wamesema najua hii ndio itakaa. Sasa tukija uniambie basa ndio yangu haikai, na wewe mwenyewe ushatamka haikai. Haya, pasa atakusaidiaje? Halo. Pasa, familia yetu sisi hatuoleki. Sasa kama familia yenu hamuoleki, pasa atafanya uolewe. Paka utamke maneno mazuri. Anza kujifunza kutamka maneno ya baraka. Anza kutamka maneno ya ushindi. Anza kutamka maneno ya furaha. Ama Bwana anasema kila utamkalo, ndilo unaenda kupata. Kila uamini kwa moyo, ndicho kinaenda kuwa. You are unstoppable. You are unstoppable. Only that you are standing in the wrong position. Hallelujah. Amen. Akasema usiwe na shaka. Hayo mimi nimesoma lakini kupata kazi. Sasa maneno yako ni mazuri. Umesoma tumeweka tiki. Utapata kazi tumeweka tiki. Sasa neno mbaya ni ile lakini. Halo. Halo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Upendwa, tujifundishe kunena maneno yenye furaha, maneno yenye ushindi, maneno yenye nguvu. Usifundishe mdomo wako kunena maneno kutunisha, maneno ambayo yanakushusha moyo, maneno ambayo yanakuvunja moyo. Jifundishe.
kutakia. Soma Waebrania 11:1 inakwambia hivyo. Una hakika na mambo usiyoyaona. Una bayana ya mambo yasiyoonekana. Hautaona ndoa yako, lakini unaiona harusi. Hautaona kazi, lakini unaona ofisini. Haleluya. Amesema akiomba asiwe na shaka. Nitakwenda tao. Sijui niende nitaenda kesho. Hapo kuna ukweli? Hakuna ukweli. Najua leo mzee akija kawaida. Every Wednesday lazima nitakula kofi. Sasa ukikula kofi maana umetaka kofi, si kweli? Ah, sio mwenyewe umenena. Leo najua tu baba Joni akija nikelele. Leo mke wangu nikifika tu nyumbani nikelele. Wewe ushatamka hata kabla ufike nyumbani. Sasa ukifika nyumbani upate kelele, wamuita Yesu wa dini. Na ukiita utamuona. Sio ushatamka? Bwana samuka nikifika nyumbani, ninaamini usakiingia, hata akija mlevi, ninawaachilia anointing, atakuwa kama mtoto mdogo, hata naweza mkanyaga, maana Bwana amesema, tunalo litamka na kwa linakuwa sema ime. Unaanza na kuja mjue ya kabisa kama paasha. Hello. So unafika nyumbani maana umetamka maneno mazuri. Umetamka maneno yenye uzima. Praise the God. Amesema usimamapo kusali. Amon was done. Karibu na kulizima. Amesema usimamapo kusali. Kama una jambo lolote kinyume na mtu, msamehe. Ah. Sasa najua sio sipate nini. Nani anayuko wa Ibrania? Wacha wa Ibrania kwanza. Hiyo Marko 11 mstari wa 25 nasemaje? Maana anasema usimamapo kusali, kila siku tunasali, kila siku tunaomba, kila siku tunafunga, lakini hatuna msamaha. Ndipo sababu zimefunga. Lazima ujifundishe msamaha ili imani na maombi ifanye kazi. Najua wewe sikukubalia. Maombi yako haiwezi kufanya kazi kwa sababu msamaha. Kuna watu hapa tangu jana wanaomegrunia. Utanuna na uendelee kununa shauri yako. Inasema hiyo ni Marko 11:25. Nani kila usimamapo na kusali? Nani kila usimamapo kusali? Sameheni. Sameheni. Ukiwa na neno juu ya mtu. Ukiwa na neno juu ya mtu. Ili na baba yenu aliye. Ili na baba yenu aliye mbinguni awasamehe. Nani makosa yenu? Nani makosa yenu? Haleluya. Ah, hapa tuwezi kupata amen. Amen. Maana ta vile umekaa hivi tu ukifuata vizuri hivi tu. Halo. Hata kama umekufimia praise, ukiwafuata hivyo tu vile wamefuatana na info. Halo. Na kuna sala mbele ya Bwana. Hiyo sala itakubalika. Si mimi nimesema ni Biblia. Umemwita majina yote, umbwa paka nyau nini? Ukija wewe ni mtakatifu, hana wisha ratata sata riba sata tata. Mse umempiga mama makofi usiku kucha, mama amelia, machozi ya mama haijakauka hata asubuhi. Wametoka mmekuja kanisani, ama mama amekuacha kwa kitanda, wewe unaendelea kukarakara, unasema wataka jina kaende. Ninataka nikwambie, hata kama ulipigwa makofi, unapomsamehe na uombe, Mungu ndiye anajua kulipisha. Mungu wetu ni wa kisasi, anasema kisasi ni wachie mimi. Lakini unataka kupigana vita, si vya nyama na mwili, vita ni vya kiroho. Mwambie mtu, vita ni vya kiroho, sio vya nyama na mwili. Sasa unataka kupigana na mimi, nakwambia mjinga, leo niambie mjinga. Sasa mjinga ni nani? Tuko wajinga wili. Lakini umeniambia mjinga. Acha mtu akijaza. Yaani alikuwa anakutukana mjinga, leo umenyamaza tu. Mtu anaona hapa hata kama siku. Huyu wako sasa ndio mwelekeo. Maana huyu mjinga anaongea peke yake. Huyo muongeleshi. Msamaha. Sijui umebeba nini msiwe roho mwako.
Hiyo peke yake ndio imesababisha wewe kuendesha ile gari. Hiyo ndio imesababisha ndoa yako haina maana. Hiyo msamaha ndio imesababisha mama mkwe akupendi, hata kama ni mchawi msamehe leo. Utakapo msamehe, uone mbingu mpya, uone mambo mapya, uone baraka mpya, uone mambo mapya. Hata usiposema amina, umesikia. Si lazima lakini umesikia. Ndugu yako anasema huyo tutakutana mbinguni. Nani alikwambia mbinguni anakutana watu hawana msamaha? Iko ama una mbingu yako ya kwenda peke yako? Haleluya. Wamesema kila usimamapo kuomba, kila, hawakusema lakini, ama wakati mwingine ukisimama kuomba, kila ukisimama kuomba, sameheni. Ndio unaona tunasema omba, huwezi kuomba. Kwa nini? Sababu ukitaka kufungua macho unaona shitika, kumbe ndio nimekaa naye. Ni vile tu bahati mbaya, ningekuja mbele yake angekaa hapa. Yaani mama Rosi amekaa karibu na mimi. Ni vile tu sina namna, lakini yaani vile Asha alichukua kibeti yangu nikaanza kufuata nyuma. Haleluya. Lakini ningeona nione ni Kostina. Ningewaambia nakaa huko leo, usikae huko. Si wapo, lakini hapa hakuna pole. Nilikuwa nafikiri wako hapa. Kumbe nilikosea. Nikanisaidia nilihubiri, kulikuwa na hiyo si hapa. Sio hapa. Halo. Tulikuwa na harambee Jumapili iliyopita. Mambo ya harambee ilisha Jumapili. Wewe bado umenibeba. Si utaanza kuona depression mimi naona. Utaanza answers na mimi naona. Halo. Mwambie mwenzako acha ujinga. Lazima tusamehe. Lazima tusamehe. Pasipo msamaha, mwambie. Pasipo msamaha, baraka zako zitazuilika. Baraka zako zitazuilika. Na by the way, hakuna hospitali utaenda uambiwe msamaha ni dawa. Lakini utakapoamini. Maana ukilibeba unajua unabeba mzigo. Why? Kila saa hutaki kuniona. Na Mungu naye anafanya maajabu. Kila kona ukienda, ukienda town uko marikiti unaniona. Sasa unafikiria urudi unapata wasomali wamejaa, itabidi tupitane. Hai. Ukienda mwambie tayari ndio unaona niende kuchukulia kwa matatu, pengine bahati mbaya basi atapita hapa. Tena mbona mwambie alikuwa anapita pita hapa kama. Sasa kila saa unaudhika. Kila saa una uchungu, kila saa una machozi. Waachilie mamako ubarikiwe, waachilie babako ubarikiwe, waachilie manduku ubarikiwe, waachilie watu wa kanisa ufunguliwe, waachilie mchungaji ufunguliwe. Hawa kusema kila mchungaji aendapo kusali, wamesema kila, hata mchungaji niko ndani. Haleluya. Tuache ujinga, tuache ushamba. Wakati Yesu wanafunzi wanamuuliza tufundishe kusali, aliwaambiaje? Baba yetu uliye, hivyo ndivyo utakavyo sali. Na nawaambia nisamehe vile ninavyo samehe. Vile na mimi ninasamehe. Wewe umejaa sura ngumu, umejaa roho ngumu, umejaa roho kutu, umejaa macho kutu, umejaa mwili kutu, mpaka unataka wewe usamehe. Utabonye utasamehe, utaendelea kulia. Leo keuka! Leo keuka! Leo keuka! Kuna vitu umesuhilia wewe mzee. Wewe mzee, kuna vitu umesubiria. Ungekuwa ushajenga nyumba kwenu, lakini kwa ajili ya mkeo mpaka ukusamee na umheshimu. Siwezi kupata neno. Sijatumwa, nimetumwa na Jehova, sijatumwa na mtu. Na wangu pale sina wasiwasi. Haleluya. Mama, ungekuwa umeendelea, lakini kwa ajili ya msamaha huwezi kusamee. Ndio maana maisha yenu yanakuwa kilio na machozi. Ukiona watu wa kwenu, kuna mzee mmoja akaniambia, lakini siwa hapa. Wale wakiambia. Akaniambia, mke wangu watu wa kwetu wakija, mke wangu anakuwa mgonjwa. Anafunga leso lake, anaenda anakaa nje. Yaani akishasala mbali zile anakaa nje. Sasa mzee itabidi apambane aende maziwa, apandike chai, watu wake wanywe, mama asikii vizuri. Shemeje mgonjwa. Halo. Lakini wacha mtu wako waache. Hata makazi ambayo umewajui. Huyu
ni kasiri wa kasiri wa kasiri yangu. Hapo utatoa pesa basi. Kama hakuna nani. Hata kama hujasema. Wakisha wadogo nasikia unajua nichukua masiwa mbili. Unajua wale walikuwa wanne. Sasa nichukua masiwa mbili. Unajua si vizuri pia unajua utaifu wetu. Nikuwatekesea cha ifupi, nikachukua PayPal. So natajua 1,000, natajua 300 tu pale tukae. Kuna watu hapa wanaelewa kweli? Lakini si revelation. Hapa lakini si? Nataka tuelewane. Wako hapa lakini sio? Revelation. Hii mnaharibu. Ninawaambia wako hapa lakini sio revelation. Kwani hapa revelation? Mimi nimesema hapa si kusema revelation. Amen. Sikuwa ulikataa kunipaka kwa praise Januari mpaka leo unajua nakumbuka. Leo mwezi wa 11 hauna kazi ya kufanya jamani. Hauhitaji baraka wewe. Hauhitaji kufunguliwa. Wanasema kila unaposimama lazima ukawachilie msamaha. Ili nawe usamehewe. Ili nawe usamehewe. Na ukitaka ujue jaribu leo. Wale wanaomba wanajua. Huwa tunasikwenda. Halo! Halo! Ukisamehe mbingu zinafunguka. Amen. Mbingu zinafunguka. Baraka zinashuka. Mambo mengine hayahitaji maombi. Mambo mengine ni usamehe na uendelee na maisha yako. Uendelee na heshima yako. Uendelee na baraka zako. Sema amen. Amen. Halo. Natua mnipeni kufika hapo. Maana mnataka kupokea tu, lazima uwe na njia kusipokea. Bwana asifiwe. Amen. Ninamaliza na Waebrania hiyo 10:38. Inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita roho yangu haina furaha naye. Wewe ni mwenye haki ama ni mwenye haramu? Mwenye haki. Eh? Mwenye haki. Alafu na sita. Sijui niende kwa ibada ama nisiende. Ngoja nipige watu wawili kwa. Nani anahubiri leo? Nitoa nitatuma pili chao unaweza kujua. Nani anaongoza praise leo? Mwimbi wa leo ni nani? Halo. Kuna mama hata jana walipigana simu. Wewe unaonaje? Kesho tatunga ipi? Mimi nitapiga kitele yangu mimi. Roho kweli. Lakini niwaambie sio hapa. Kwa nini nasema mambo ya watu na si hapa? Rata sata. Hata hapa? Si hapa, mimi naongea mambo ya kwingine. Basi nyinyi mnasema hapa nyinyi mnawajua. Ama nyinyi ndio mnafanya hivyo. Na kama ni nyinyi mbadilike, sema amen. Mwambie mtu kwa nini chungu lakini naponya. Chungu lakini naponya. Amen. Hallelujah. Amen. Nikawa napita.